Hujambo mtazamaji wa Tani Digital. Natumai ubuheri wa afya na mzima kama kigongo. Asubuhi hii ya leo huenda Rigathi Gachagua akaweza kujipata pabaya baada ya hotuba yake ambayo mtazamaji imeweza kuchukuliwa kama hotuba ya uchochezi na hotuba ambayo imejawa na chuki. Karibu mara nyingine, hapa ni Tani Digital. Jiunge nasi mtazamaji kwa kusubscribe. Siku chache zilizopita ambazo mtazamaji ni kinukuu tarehe ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2025. Ilikuwa siku ambayo Bwana Rigathi Gachagua alikuwa avumbue chama chake cha DCP rasmi. Na mtazamaji, shughuli hiyo ilikuwa ifanyike katika uwanja wa Kasarani. Cha kushangaza mtazamaji, Bwana Gachagua pamoja na watu wake waliweza kufukuzwa na kuambiwa kwamba hawawezi kutumia uwanja wa Kasarani. Na mtazamaji, ni kwa nini Gachagua aliweza kufukuzwa? Kabla mtazamaji ni kuambia ni kwa nini Gachagua yupo katika hatari ya kuweza kukamatwa, mtazamaji iwapo ni mara yako ya kwanza, jiunge nasi kwa kusubscribe. Ya pili, turn on the notification bell, give us a like, na mtazamaji iwapo una maoni kuna comment section hapo chini. Rigathi Gachagua kila mahali ambapo amekuwa akienda, fahamu kwamba juma hili amekuwa katika kaunti ya Kiambu, amekuwa katika kaunti ya Murang'a, na mtazamaji kila mahali anapoenda haezi kosa kutaja jina la adui yake mkubwa ambaye ni Rais William Ruto. Kwa kufanya hivi mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kutoa onyo kubwa, onyo kali, akisema kwamba huenda akaweza kumkamata Rigathi Gachagua kwa uchochezi na hotuba zake ambazo ni za chuki. Kwa mara nyingine, fahamu kwamba Bwana Rigathi Gachagua mtazamaji amekuwa akikosoa serikali na kusema na kutoboa siri nzito ambazo mtazamaji wa Kenya wamekuwa wakishangaa ni kwa namna gani mambo haya yamekuwa yakitendeka na hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu. Gachagua aliweza kutoboa siri kuhusu pesa ambazo zimekuwa zikiibwa serikalini. Rigathi Gachagua amekuwa akitoboa siri kuhusu vifo vya wale majenzi na jinsi ambavyo polisi waliweza kupewa amri. Gachagua aliweza kutoboa siri jinsi ambavyo Rais William Ruto amekuwa akitumia mali ya serikali kuweza kunufaisha yeye pamoja na watu wake. Rigathi Gachagua amekuwa akiweza kuexpose yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka serikali kinyume na matarajio ya wananchi. Jambo ambalo mtazamaji limemweka mahala pabaya, huku wengi wakisema kwamba maisha ya Rigathi Gachagua yamo hatarini. Kwa kisa kimoja, Rigathi Gachagua aliweza kufumaniwa na watu ambao hawajulikani akiwa mazishi pale katika kaunti ya Kiambu, maeneo ya Limuru, na hivyo basi magari yake yakaweza kufanyiwa uharibifu mkubwa, na baada ya yeye kuweza kutoka mahala hapo salama aliweza kutoa hotuba na kusema kwamba wahuni hao wametumwa na Rais William Ruto ili waweze kumwangamiza. Mtazamaji, yeye pamoja na viongozi wengine waliweza kutakiwa kuandika taarifa ilivyo mila na desturi ya hapa nchini ili kuweza kueleza jinsi ambavyo anasema Rais William Ruto aliweza kuhusika. Na mtazamaji, imekuwa kama mchezo wa paka na panya. Fahamu kwamba kila mahala Ruto anapoenda amekuwa akimtaja Gachagua na kusema jinsi ambavyo anazidi kumdhalilisha. Kwa upande mwingine, Bwana Rigathi Gachagua amekuwa akimuita William Ruto majina, akisema kwamba Ruto must go, Kasongo ni muongo, Kasongo ni muuaji, jambo ambalo linazidi kumkasirisha sana rais. Fahamu kwamba Gachagua alitumika na Rais William Ruto ili kuweza kupata kura za Mlima Kenya. Na baada ya miaka mitatu afisini mtazamaji, mgogoro wa kisiasa uliweza kutokea, na hivyo basi Gachagua akaweza kutolewa mamlakani kwa tuhuma za matamshi ya chuki na matamshi ya uchochezi. Na mtazamaji, ni jambo la kushangaza
Rais William Ruto aliweza kuapishwa pamoja na huyu ambaye ni Rigathi Gachagua na akasema kwamba wataweza kuhudumia Wakenya. Ni jambo la kushtua mtazamaji kufahamu kwamba hii ilikuwa njama ili kuweza kumtumia Gachagua na kuweza kumwacha. Sasa hivi mtazamaji, Gachagua ni mtu aliyejawa na machungu zaidi, na hivyo basi yupo katika safari yake ya kulipisha kisasi, revenge. Mtazamaji, Gachagua ameweza kulaunch the movement ya one term. Kila mahala anapoenda lazima one term itajwe, na mtazamaji, jambo hilo linamkera sana Rais William Ruto. Kutokana na taarifa za wale wakubwa wa usalama ni kwamba huenda Gachagua akaweza kufumaniwa na kuweza kukamatwa, ili mtazamaji aweze kuandikisha taarifa ni kwa nini anazidi kumdhalilisha rais. Fahamu kwamba rais ndiye mtu aliye na cheo cha juu zaidi hapa nchini, na mtu yoyote anapotaja jina la rais kinyume na sheria, yeye hukamatwa na kuchukuliwa sheria. Na mtazamaji, tumeona kwa wale wanasiasa ambao wanajaribu kumkosoa rais wanachofanyiwa. Mbunge wa Juja aliweza kutekwa nyara, na mtazamaji, Gachagua akasema waziwazi kwamba hiyo ni njama ya Rais William Ruto ya kuwanyamazisha wale watu ambao wanampa msaada wa kisiasa Gachagua, pamoja na kumshabikia yeye pamoja na chama chake cha DCP. Kwa upande mwingine, Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia aliweza kukamatwa na kusema kwamba yeye hana makosa. Ambacho anaulizwa ni kwa nini, ni kwa sababu ya kuweza kuikosoa serikali ya Rais William Ruto na kusema kwamba serikali hii haina usawa, na hivyo basi imeweza kukandamiza haki za mamilioni ya wananchi, huku wakiishi kwa mateso, wakiishi kwa umaskini, wakiishi kwa hali ambayo mtazamaji iliweza kutarajiwa kwamba itaweza kuwa shwari baada ya Rais William Ruto kuchaguliwa. Na mtazamaji, mambo yakaenda mrama. Hasla aliyetoa kile kidogo alicho nacho ili kuweza kumpigia Rais William Ruto ameweza kujiingiza pabaya. Siku baada ya nyingine, Rais William Ruto anazidi kupiga kampeni zake kwa kuweza kuvumbua miradi ya serikali, kwa kuweza kuwaambia Wakenya kwamba ameshukisha bei ya mafuta, ameweza kushukisha bei ya miundo misingi, jambo ambalo mtazamaji, baadhi ya wanasiasa ambao wanaikashifu serikali wamesema kwamba ni mipango ya Rais William Ruto ili kuweza kupata kile kiti chake cha urais mwaka 2027. Kwa upande mwingine, Rigathi Gachagua mtazamaji ameweza kusema kwamba hata msamehe Rais William Ruto, na hivyo basi atakuwa akiyataja yale yote ambayo Rais William Ruto amekuwa akiyafanya ambayo Wakenya hawajui. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tan Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa. Cha muhimu mtazamaji, weza kuungana nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe.